Habari gani Waafrika wenzangu? Karibu katika YouTube channel ya Kurudi Mzizima. Jina langu ni Dr. Aleshiswa. Mada ya leo inahusu historia pana na yenye kina ya nchi ya Misri, au kama wenyewe walivyokuwa wanajiita, yani wenyewe wa Afrika waliokuwa wanaishi pale kipindi hicho walikuwa wanajiita Kemet. Kabla sijaanza, napenda kuwashukuru, napenda kusema asante nyingi kwa subscribers wote. Tumefikisha subscribers 100. Asanteni kwa kuangalia, asanteni kwa kuona umuhimu wa kipindi, na pia asanteni kwa kunipa moyo. Yaani nyie ndio sababu inayonifanya mimi niendelee kutengeneza hichi kipindi. Asanteni sana. Sasa tuendelee. Mada ya leo nimesema inahusu historia ya Misri ya kale au Kemet. Kemet ni jina ambalo wale wa Misri wa kale walikuwa wanajiita hivyo wao wenyewe. Nataka niseme kitu kimoja. Tujifunze historia ya Afrika kwa mtazamo wa Afrika. Na maana hivi, David Livingstone inasemekana amevumbua ziwa Tanganyika. Hapo alipovumbua alikuta watu wanakunywa hayo maji ya ziwa, wanachota maji ya ziwa ya kuosha vyombo, wanafua kwenye maji ya ziwa, wananywesha mifugo, wanavua samaki, wanakula, wanashiba, wanazaliana kwenye maji ya ziwa. Lakini eti tunasoma kwamba David Livingstone ndio alivumbua. Hiyo ni historia kweli, lakini ni historia ya mtazamo wa wale waliomtuma David Livingstone ambao ni Waingereza. Haiwezekani ikawa ni historia kwa mtazamo wetu. Inawezekana Livingstone ndio alikuwa Muingereza wa kwanza kuona ziwa Tanganyika, lakini sio mtu wa kwanza kuona ziwa Tanganyika, kwa sababu tulikuwepo. Mimi nilikuwepo na wewe ulikuwepo, kwa sababu babu zetu na babu zetu wanabeba DNA yetu. Kwa hiyo ina maana na sisi tulikuwepo ndani mwao, tulikuwepo pale. Haiwezekani yeye ndio awe amevumbua. Kwa hicho ndio ninachomaanisha nikisema kwamba tunajifunza historia ya Kiafrika kwa mtazamo wa Kiafrika, historia yetu mtazamo wetu. Sasa ninapozungumzia kwenye historia ya Misri ya kale au Kemet kama ambavyo wao wenyewe walikuwa wanajiita, hawa watu bwana ndio waliovumbua ustaarabu na maendeleo ya kwanza ulimwenguni. Miaka 5000 iliyopita walijenga piramidi ya kwanza ya ngazi sehemu inayoitwa Saqqara, na waziri mkuu aliitwa Imhotep. Alijenga hiyo piramidi kwa heshima ya sultani aitwaye Djoser. Waziri mkuu huyo alikuwa ana ufahamu wa vitu vingi mno, na alikuwa mweusi kama mimi na wewe, pengine ni mweusi zaidi yetu. Lakini miaka 5000 iliyopita Kemet ilikuwa ina watu weusi, na watu weusi hao pamoja na kujenga piramidi ya ghorofa 20, maana ilikuwa ina mita 62.5, pia waligundua vitu vingi. Kwa mfano, waligundua elimu ya nyota, vile waligundua elimu ya sayari. Kule angani kuna sayari ya kwanza ni Mercury, sayari ya pili ni Venus, sayari ya tatu ni Dunia, sayari ya 4 ni Mars na kadhalika. Walikuwa na elimu hiyo, na ndiyo maana hata walipojenga yale mapiramidi yalikuwa yanafanana na nyota zilizoko kule juu. Kwa hiyo walikuwa na elimu ya juu sana, sio tu kwenye sayari na elimu ya nyota ambayo ni unajimu. Vile wao ndio walikuwa wa kwanza kugundua kalenda na kusema kwamba dunia inaizunguka jua kwa siku 365. Wao ndio walikuwa wa kwanza. Wao ndio walikuwa wa kwanza kuvumbua kilimo cha umwagiliaji, irrigation. Wao pia ndio walikuwa wa kwanza kuvumbua kuandika hieroglyphic. Wao walikuwa wa kwanza kuvumbua karatasi na kalamu. Naomba nirudie kusema watu hawa walikuwa ni weusi, walikuwa ni Waafrika, sio Waarabu. Vitabu vingi vya imani vinasema kwamba piramidi zilijengwa na Waarabu au zilijengwa na watu walioko kule Persia. Sio kweli. Angalia hivyo vitabu vya imani unavyovisoma, vimeandikwa na nani? Jiulize, nani ameviandika? Je, ni Mwafrika?
kwa sababu wao wanataka kutuonyesha kwamba Afrika hakukuwa na kitu chochote, hakukuwa kuna aina yoyote ya uvumbuzi, kulikuwa hakuna kitu chochote cha maana kilichokuwa kinatoka Afrika, kwamba vitu vyote vya maana vimetoka nje ya Afrika. Lakini historia ya Kiafrika kwa mtazamo wa Kiafrika, kwa vitabu hivi hapa nitaviandika kwenye description box. Hivi vitabu hivi ni vitabu vya historia ya Kiafrika na vimeandikwa na Waafrika, na wanaeleza vizuri kabisa jinsi gani hawa watu weusi wenzetu, babu zetu na bibi zetu, walifanya maendeleo yote haya. Nikupe mfano mmoja. Nimesema wao ndio walikuwa wa kwanza kujenga na wao ndio walikuwa wasanifu majengo, kwamba hilo piramidi ilijengwa miaka 5000 iliyopita. Sasa basi, piramidi si ina pembe 3? Haya, kuna mtu anaitwa Pythagoras. Tulimsoma tulivyokuwa sijui form 1, form 2, lakini formula yake ilikuwa ni ya pembe 3, kwamba a square jumlisha b square ni sawa na c square. Hii formula Pythagoras ameivumbua miaka 1000 au miaka 2000 baada ya piramidi kujengwa. Hivi unaona kuna katabia fulani kanafanana ako katabia kawale wageni kuvumbua, haka katabia kakuvumbua kanafanana. Wewe unavumbuaje formula ya pembe 3 ambayo hiyo formula ilijenga piramidi miaka 2000 iliyopita? Kati yako wewe Pythagoras na wale waliojenga piramid, mababu zetu wa Afrika wenzetu weusi, tena manake ni Wanubi weusi kupita mimi. Kati yako wewe Pythagoras, kama unanisikia, na Imhotep ambaye alikuwa ni waziri mkuu aliyejenga piramidi ya kwanza, nani aliyevumbua formula? Kwa ninachosema Waafrika wenzangu, tusiogope kuitambua na kuijua historia ya Kiafrika kwa mtazamo wa Kiafrika, sio kwa mtazamo wa wageni, kwa sababu wageni watavutia kwao. Hakuna faida ya wao kutupa sisi credits. Si wanataka tuendelee kuwatukuza na tuwaone wao ndio sana na sisi sio chochote. Lakini kuna vitabu vilivyoandikwa ambavyo natamani vingeenda hata kwenye mitaala ya shule. Hawa wakina Pythagoras, sijui Plato na nani Wagiriki ambao ndio wanasema walikuwa na Greek philosophy. Hakuna Greek philosophy ukiitoa nje ya Kemet. Watu walienda kusoma Kemet, wakarudi kwao, ndio wakasema wana Greek philosophy na kadhalika na kadhalika. Na hiyo Greek philosophy ndio ikaenda kwenye Roman Empire, Roman wakatawala dunia nzima, sijui Uingereza na wapi, ndio wakaenda wakaisambaza. Lakini yote hiyo chimbuko lake ni Kemet. Chimbuko lake ni mimi na wewe, babu zetu na bibi zetu. Pia watu wa Kemet, watu wa kale wa Misri ambao ni watu wa Kemet, walikuwa wana aina zao za alama zinazowafananisha. Kwa mfano, ukiona mtu amevaa msalaba unajua huyu mtu ni Mkristo. Kwa hiyo hata watu wa Kemet walikuwa na aina zao za alama ambazo nitazizungumzia video ijayo. Asanteni sana sana sana. Tumepata subscribers 105. Karibuni, naomba muendelee kusambaza, naomba muendelee comment. Kama una ushauri naomba uniandikie kurudimzizima@gmail.com. Asante sana na nazidi kuwashukuru.